Farisayo, jina lake Nikodema, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu na umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Na Yesu akajibu akamwambia, amen amen nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Na Yesu akamjibu, amen amen nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Naomba niwape tu hiyo rembo. Yesu anawapenda. Ziti mambo ya chacha. Tulichoka na kanisa, wanatutesa. Sitahubiri tu. Nahubiri tu Yesu. Upepo vuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Watu wengi wanataka kuona ufalme wa Mungu, lakini wasijue watafanya nini. Kila mtu anataka kuona ufalme wa Mungu, kila mtu anataka kukombolewa, lakini watu wengi wanafikiri ya kwamba wataweza kukombolewa kwa sababu ya matendo yao. Wengi wanafikiri kwa sababu unaenda kanisani kila Jumapili eti nitaona ufalme wa Mungu. Wengine wanafikiri kwa sababu unatoa sadaka na saka eti nitaona ufalme wa Mungu. Wengine wanafikiri ya kwamba mimi ni mtu mzuri sijapiga mtu eti nitaona ufalme wa Mungu. Wengine wanaona nimeomba mara 10 kwa siku, kwa kweli Mungu atakosaje kunifungulia? Lakini nikwambie hii siku ya leo, hauwezi ukaona ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili. Lazima ukue umekombolewa ili uweze kuona ufalme wa Mungu. Na je, utakombolewa vipi? Maandiko yanatuambia Yesu Kristo alikuja kutupatia, kutuletea ufalme wa Mungu, kutuambia kwamba ukikubali hautakuwa vile ulivyo, bali utakuwa kiumbe kipya. Yesu alisema utajua kweli na ukweli utakuweka huru. Watu wakazungumza wakauliza, sisi tutawekwa huru vipi na sisi sio wafungwa? Lakini hawakujua ya kwamba yoyote anayetenda dhambi ni mfungwa wa dhambi. Wewe kama unatenda dhambi, basi wewe ni mfungwa. Na Yesu alikuja kukomboa wewe ambao wewe ni mfungwa. Najua watu ni wengi ambao wamepotea. Watu ni wengi ambao wanasumbuka kila uchao. Wanasema kweli Mungu nihurumie, Mungu nisaidie niweze kuona ufalme wako. Nitauona vipi? Kwa sababu siku zimekuwa nyakati za mwisho. Na ningependa kweli kutengeneza maisha yangu niweze kuona ufalme wa Mungu. Na wengi wakaenda makanisani tofauti tofauti, wakadanganywa, wakaibiwa, wakauziwa hii na ile, wakaambiwa ukileta pesa zako utapatiwa ufalme wa Mungu, lakini hawakuwajua ukweli. Na Yesu Kristo alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ukinijua mimi, basi umepokea kila kitu chote ambacho unataka. Ufalme wa Mungu ni Yesu Kristo. Yesu ndiye ufalme wa Mungu. Na ukimjua yeye, basi utakuwa na uzima wa milele. Hakuna kitu ambacho unaweza ukanunua ili uweze kupata ufalme wa Mungu. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya na uweze ukakombolewa. Hakuna mazuri unayoweza kutenda na uweze kuona Mungu, kwa sababu Mungu alisema
watu wote wenye dhambi hawataweza kukombolewa, hawataweza kuona ufalme wa Mungu, lakini wataweza kukombolewa wakikubali. Ndugu yangu, dada yangu, najua kuna watu ambao wanafikiri, lakini mimi nitaokoka vipi na vile nimejaa dhambi? Kwa kweli nimetenda dhambi nyingi sana, siwezi nikaokoka. Mimi nimekuwa mdanganyifu sana maisha yangu, sitaweza kukombolewa. Yesu Kristo anasema hakuna dhambi ambayo hawezi akakomboa, hakuna mambo mabaya ambayo umefanya hawezi akafuta. Damu yake ambayo alimwaga kwa msalaba inaweza kuondoa dhambi zote, inaweza kukusafisha ukawa salama. Maandiko anatuambia haidhuru wewe umefanya nini, haidhuru wewe ni muuaji, labda umeua watu wengi na watu hawakujui, wengine wamedanganya watu wengi sana, wengine wamekuwa matapeli, wengine wamekuwa fisadi, wengine wamekuwa makahaba wakubwa sana, lakini maandiko anasema haidhuru umefanya nini, ndugu yangu, hata kama umefika mwisho wa maisha, Yesu Kristo anasema anaweza akakutoa kutoka pale ambapo ulipo. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, Mungu anaweza akakukomboa. Mkono wake ni mrefu, hakuna mahali hawezi ukafika. Mkono wa Mungu ni mrefu hata kuliko serikali, ni mrefu zaidi, unaweza kukomboa mpaka chini chini zaidi, ambapo watu wanafikiri hawezi kufikiwa. Ndugu yangu, Mungu anageuza. Sisi unatuona hapa, si eti tulikuwa watu wazuri, tulikuwa walevi kupindukia, tulikuwa tunaokotwa kwa mitaro kila siku, tulikuwa tunapiga maunga kila siku, kila siku tulikuwa tunavuta mabomu, lakini Mungu alitukomboa sisi, akatufanya viumbe vipya. Na hii leo tunaweza tukasimama tukakwambia kwa kweli, pia wewe unaweza ukakombolewa. Kama alinikomboa mimi, pia wewe anaweza akakukomboa, anaweza akakufanya kiumbe kipya, ukageuka, maisha yako yakageuka. Yesu Kristo ndiye Mungu, na yeye alikuja kwa sababu moja, ili wewe uweze kupata uzima. Na alisema yoyote nitakayemweka huru, kwa kweli atakuwa uhuru kweli. Ndugu yangu, dada yangu, usije ukashtuliwa na shetani na mambo yake, akikuonyesha wewe uko mwisho, ngoja ufe tunaende jehanamu. Bado kuna wakati, kama unapumua, kama bado unaweza ukaongea, kama bado unaweza ukasikia sauti ya Mungu, bado Mungu anaweza akakukomboa. Bado kunao wakati wa kukombolewa. Kama bado unasikia sauti, maandiko yanasema ukisikia sauti ya Mungu usikaze roho yako. Kama unasikia sauti ya Mungu usikaze roho yako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Leo ndio siku ya kukombolewa. Labda Mungu ametuleta hapa tuzungumze na wewe peke yake, labda Mungu ametuleta hapa kwa sababu yako. Ndugu yangu, utajuaje kama sio kwa sababu yako? Na wengine wanafikiri mimi siokokileo, nitaokoka kesho, nitaokoka mwisho wa mwezi. Wengine wanasema nitaokoka mshahara ukitoka, nitaokoka ile siku nitakuwa na kakitu. Ndugu yangu, dada yangu, utajuaje kama kesho utafika? Wangapi walitaka kuona kesho wasiione? Wangapi walitaka kuona hii siku wasiione? Wangapi wamesombwa na maji? Wangapi walibeba usiku wakiwa wamelala? Lakini leo hii uko hai, unaweza ukasikia injili, ndio uweze kukombolewa. Mungu ako na haja na moyo wako, Mungu ako na haja na wewe. Ukikombolewa, anataka kukugeuza maisha yako, kwa sababu ulimwengu ambao tunaishi, maisha ni mafupi, ni kama upepo kupumua, ni kama vile unapumua, ndivyo maisha yetu yalivyo. Hatuwezi tukasaidika na chochote isipokuwa Yesu Kristo. Angalia vile watu wako na stress nyingi, watu wanalia kila siku, pesa hazitoshi, maisha yamekuwa magumu. Ukinunua gari inabebwa na maji, ukijenga nyumba usiku inabomolewa, eti wanatengeza barabara. Yaani vitu vya ulimwengu ni vya kupita, lakini neno la Mungu linasemekana kwamba linaishi milele. Vitu vyote ambavyo umejiwekea, Mfalme Suleimani alisema ni vanity,
vanity upon vanity, vitu ambavyo vinachokesha tu nafsi. Unakimbiza kila siku ununue hii ununue ile, lakini hizi vitu zote hazina maana, kwa sababu hata wale walifariki waliziwacha tu, hawakuna mmoja alienda nazo. Lakini neno la Mungu litasimama milele, neno la Mungu litasimama milele. Na ndio leo hii tumekuletea neno hilo la Mungu ili uweze kukombolewa, ndio ukisimama ana kwa ana na Mungu akuulize kwa nini hujawahi kukombolewa. Hautaanza kusema sijawahi sikia habari njema, kwa sababu wewe utakuwa umesikia. Mungu atakwambia ulihubiriwa ile siku pale kwa kona, ulihubiriwa, ulisikia habari njema, lakini wewe ukapuuza. Maandiko anasema ukisikia sauti ya Mungu usikaze moyo wako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Na ningependa kukuambia jambo moja, sote tumetenda dhambi. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Warumi 3:23 ya kwamba sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu anaweza sema hajawahi tenda dhambi. Sote tumetenda dhambi jamaa. Yetu pamoja. Kama umeshaida